Karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Sakwa Sakwa na UFM. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mwakilishi wako wa kundi la The Natural Golden Vocal. Natural Golden Vocal tunatumia sauti yetu kumwimbia Mungu, kutangaza neno na kuonya jamii. Tafadhali ambatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Leo Sakwa Sakwa na UFM tunayokuletea inahusu mwanadamu unapataje ujasiri wa kuweza kujiita Mungu hali huna uwezo hata kujiwekea pumzi puani. Biblia inasemaje wale watu wanaotaka kuchukua nafasi ya Mungu wakati wao ni wanadamu? Fuatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Alika na mwingine, karibisha na rafiki, jamaa na ndugu, tubarikiwe sote kwa pamoja. Karibu ambatana nasi mpaka mwisho, hautajuta. Nitakwenda sasa kukusomea mafungu baadhi ambayo yanayoweza kuhakikisha kwamba onyo la wajia wale wanaochukua nafasi ya Mungu hali wao ni wanadamu. Sikiliza kutoka katika Zaburi sura ya 53. Nitasoma mafungu baadhi hapo nitakapoishieni hapo. Rafiki yetu, mfuatiliaji wetu wa The Unique Facts Media, karibu sana. Kupitia kundi la The Natural Golden Vocal tunakuletea Sakwa Sakwa yetu ya leo, ambayo ni onyo la wajia wale wanaochukua nafasi ya Mungu duniani. Ni wakina nani hao? Ambatana nasi hadi mwisho na wala hautajuta. Na kama unayo Biblia yako, tafadhali chukua Biblia yako, fuata neno hadi neno, ili wakati tunasoma, tunajadili na wewe unakuwa nasi pamoja katika kufuatilia kile kinachosomwa. Je, ni kenyewe? Na la kama huna nafasi ya kuona, hujajaliwa kuona, basi sikiliza kwa makini na hatimaye utakuwa umebarikiwa na tunabarikiwa wote kwa pamoja. Sauti hii ni ya The Natural Golden Vocal kupitia The Unique Facts Media kukuletea Sakwa Sakwa na UFM. Na hivi punde tutakusomea mafungu hayo ambayo tumeshaona yanafaa katika Sakwa Sakwa yetu ya leo. Na sura ni Zaburi 53. Nitakwenda sasa kusoma fungu la kwanza na la pili, na baada ya hapo tutarejea tena kwa mafungu mengine yanayofuata. Sura ya Zaburi 53, fungu la kwanza na la pili yanasema hivi: Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Fungu la pili linasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Haya mafungu mawili yana ujumbe mzito sana. Mungu yupo anachungulia kuangalia kama yupo mwanadamu amtafutaye Mungu mwenye akili. Mwanadamu mwenye akili. Sasa duniani tuko mimi na wewe. Na hivyo Mungu anachungulia kuangalia kama yupo mwenye akili amtafutaye. Lakini cha kushangaza, tunakutana na majanga na watu wa aina mbalimbali ambao wanasema hakuna Mungu. Na wengine wanajiita ni Mungu duniani. Wengine wanachukua nafasi ya Mungu duniani. Biblia iko wazi. Mungu yupo na anachungulia kutoka mbinguni kuangalia wanadamu kama yupo mmoja mwenye akili anayeweza kumtafuta Mungu. Ninarudia fungu la kwanza na la pili wakati na kuomba utafakari kwa makini, na mimi natafakari kwa makini. Tazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza kwa makini, tafakari kwa makini, soma pamoja nasi. Fungu la kwanza linasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Fungu la pili linasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ninarudia fungu la pili, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kama Mungu mwenyewe anatazama kutoka mbinguni kutafuta kama yuko mtu amtafutaye Mungu, yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu, inamaanisha kabisa kwamba Mungu yupo
na ataendelea kutafuta wale wamtafutao, wale wenye akili wamtafutao. Sasa wewe mwanadamu ambaye unajiondoa ufahamu, weza kusema Mungu hayupo, au wewe ni Mungu, unachukua nafasi ya Mungu duniani, unapataje ujasiri? Ujasiri unaopata wapi mwanadamu ambaye huna uwezo hata kujiwekea pumzi, huna uwezo hata kujiongezea kimo, huna uwezo hata kujibadili ngozi? Achilia mbali haya mambo ya kupaka vitu na kufanya vitu tofauti, lakini mwanadamu utabaki kuwa mwanadamu. Mimi kama mwanadamu nitabaki kuwa mwanadamu. Sina uwezo wa kujiongezea kimo, sina uwezo wa kujipunguzia kimo, sina uwezo wa kujiwekea pumzi ya uhai, na wala sina uwezo wa kuweza kukuongezea pumzi ya uhai. Na wewe vile vile una uwezo wa kujiongezea kimo, una uwezo wa kujibadilisha rangi, una uwezo wa kujipunguzia kimo. Wanadamu tunabaki kuwa wanadamu. Na hivyo basi Mungu anatazama kutoka mbinguni juu kuweza kuchungulia, kuangalia kama yupo mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Ni ujumbe mzito sana huu, na badala yake anakutana na watu ambao fungu la kwanza linawagusa moja kwa moja, ambalo linasema mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Mungu yupo. Acha usiingie kwenye kundi la wapumbavu wanaosema hakuna Mungu. Na je, wewe kama unasema hakuna Mungu, je, aliyekuumba, aliyekuwekea pumzi ya uhai, aliyekuweka hivyo kama ulivyo, umeamka leo, umeamka jana, umeamka juzi, nimeamka leo, nimeamka jana, nimeamka juzi, ni kwa sababu ya huyo Mungu ambaye ameshikilia uhai, ambao ameshikilia uhai wangu na wakwako. Kwani ni wangapi ambao wangetamani kuamka leo lakini hawakuwepo? Wangapi ambao jana ulikuwa nao lakini leo hawapo? Wangapi ambao wiki iliyopita ulikuwa nao lakini leo hawapo? Wangapi ambao mwaka jana ulikuwa nao lakini mwaka huu hawapo? Wangapi ambao umesoma nao shule ya msingi lakini leo hawapo? Wangapi umesoma nao sekondari lakini leo hawapo? Wangapi ambao umezaliwa tumbo moja lakini leo hawapo? Wewe upo, mimi nipo. Kuna nini hapa? Mungu bado anatoa nafasi kwa ajili yako na yangu kuweza kutambua kwamba yupo Mungu anayechungulia toka juu kutazama kuona kama yupo mwanadamu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Na usiingie kwenye kundi la wapumbavu wanaosema kwamba Mungu hayupo, wapumbavu wanaosema hakuna Mungu. Biblia imetumia neno zito. Mpumbavu anasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Kwa nini uingie kwenye kundi la watu wanaosema hakuna Mungu? Biblia inakugusa. Biblia inamgusa mtu yote anayesema hakuna Mungu. Na je, Biblia inasema nini kuhusiana na wale wanaochukua nafasi? Pata mapumziko kidogo na baadaye tutarejea. Endelea kutafakari sakwa yetu ya leo, sakwa na UFM. Kupitia kundi la The Natural Golden Vocal tunakuletea kusoma neno, kuimba neno, kutangaza neno na kuomba kupitia sauti zetu hizi asilia. Karibu tena, alika na mwingine. Baada ya mapumziko machache tutarejea tena kuendelea na sura yetu ya Zaburi 53. Wow, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena kwa kutumia sauti zetu hizi The Natural Golden Vocal. Tunatumia katika kuomba, kuimba neno, kusoma neno, kutangaza neno. Karibu tena. Kama ni mara ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe, karibisha na mwingine. Tunaendelea na sura yetu ya Zaburi 53. Na hivi tutaanza na mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Mistari hii mitatu inasemaje? Kuwa pamoja nasi hadi mwisho na wala hautajuta.
Nitakwenda sasa kukusomea mstari wa 3 wa kitabu hiki cha Zaburi sura ya 53. Inasema, kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Hilo ni fungu la 3 la sura ya 53 wa kitabu cha Zaburi. Ninaendelea mstari wa 4, na mstari wa 4 nao una jambo. Mstari wa 4 unasema, je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu? Swali hilo liende kwako na kwangu. Je, unapokuwa unafanya maovu hujui? Au je, mimi ninapokuwa nafanya maovu sijui? Na pale ambapo kwa umepata changamoto hujamuita Mungu? Na je, hakuna mahali ulishawahi kupata changamoto kubwa ukagundua kwamba ukaita Mungu akusaidie? Na leo unapataje ujasiri wa kusema hakuna Mungu? Mwanadamu, kiumbe wa kawaida ambaye wewe na mimi tumefinyangwa, tumetengenezwa, tumepewa nafasi ya kukaa kwenye matumbo ya mama zetu kwa miezi 9. Haijalishi ulizaliwa miezi 9 au 7, haijalishi, lakini ulikaa tumboni kwa mzazi wako, na Mungu alikushikilia ukiwa pale, na hatimaye akaruhusu muda umefika ukatoka. Hatimaye akaruhusu muda umefika ukakua. Hatimaye mbingu zinaangalia uko pale, umeshakuwa mtu mzima, labda ni mwanamke au ni mwanaume, unatamba, au ni kijana au ni mtoto unatamba, au ni mzee unatamba kwamba hakuna Mungu, wewe ndio Mungu. Mungu wa aina gani? Mungu ambaye hata pumzi ya uhai huwezi kujipa. Mungu ambaye huwezi kujitengeneza tumboni mwa mama yako. Mungu ndo amekulinda, wewe unajiita Mungu. Utapata wapi ujasiri wa namna hiyo mwanadamu? Ninakwenda fungu la 4 tena. Anasema, je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu? Fuata fungu la 5 uelewe maana yake vizuri. Anasema, hapo waliingiwa na hofu, pasipo kuwapo hofu, maana Mungu ameitawanya mifupa yake. Aliyekuhusuru umewatia aibu, kwa sababu Mungu amewadharau. Wakati ukiendelea kutafakari haya mafungu ambayo tumesoma ya sura ya Zaburi 53, fungu la 1 mpaka la 5, tafadhali tafakari kwa kina, ukijua kwamba ipo siku uliwahi kupata shida ukamwita Mungu. Na unapofanya maovu au ninapofanya maovu, kuna siku utamwita Bwana. Na je, hujui kama hili ni ovu? Hujui kama hili ni jema au hili ni ovu? Mwanadamu, hujui kweli? Na hatimaye tunaenda kuangalia, Biblia inasisitiza kwamba Mungu yupo, anachungulia kutazama duniani kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Kwa nini usiwe wewe na mimi tunaomtafuta Bwana, ili tuondokane na kundi lile la wapumbavu wanaosema hakuna Mungu? Na nitakwenda sasa kusoma mafungu machache yanayoonya juu ya wale wanaochukua nafasi ya Mungu wakiwa ni wanadamu na wako duniani. Biblia inasemaje? Haikuacha wazi, imeacha kitu cha kuonya. Endelea kuwa pamoja nasi hadi mwisho. Kabla hatujamalizia, tutakuwa tumepata picha kamili ni nini Biblia inasema kuhusiana na wale wanaochukua nafasi ya Mungu wakiwa ni wanadamu. Je, Biblia inasemaje? Karibu kufuatana nasi tena katika kuchambua na kutafakari mafungu yafuatayo. Na mtazamaji na msikilizaji wetu, tupo katika kipindi cha Sakwa na UFM. Kama nilipokueleza tangu awali kwamba sakwa yetu ya leo inahusiana na onyo la wajia wale wanaochukua nafasi ya Mungu wakiwa wao ni wanadamu wako duniani. Na je, Biblia inasemaje kuhusiana na swala kama hilo? Tumechanganua mafungu kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 53, na sasa tuko katika kuangalia Biblia inasemaje
kuhusiana na watu wanaojiita wao ni miungu na wako duniani. Biblia iko wazi, haijaficha kitu. Na tutaenda sasa kutazama sura ya 23 ya kitabu cha Mathayo. Sura ya 23 kitabu cha Mathayo, fungu la 9 mpaka la 12. Ninasemaje? Tafadhali endelea kuwa na Biblia yako, usikubali kusomewa tu. Hakikisha kile kinachosomwa ni chenyewe kutoka katika Biblia yako. Nami nipo katika kukuletea kweli za kipekee kupitia Biblia yako na yangu. Nitakwenda sasa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 23 fungu la 9 mpaka la 12. Tafadhali soma nami kupitia Biblia yako neno hadi neno, kujiridhisha kwamba kile tunachosoma ndio hicho, na la kama huna uwezo wa kusoma basi tafadhali sikiliza kwa makini. Na sasa nitasoma fungu la 9 hadi la 12. Fungu la 9 linasema, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Fungu la 10 linasema, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Fungu la 12 linasema, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Fungu la 12 linasema, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Hayo ndio mafungu kutoka katika sura ya 23 ya kitabu cha Mathayo, kuanzia fungu la 9 mpaka la 12. Biblia iko wazi kuhusiana na swala la baba. Biblia inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Tunaye baba aliye wa mbinguni ambaye ni mmoja. Na ukisikia kama yuko baba duniani, anaitwa Baba Mtakatifu, Baba Mkuu. Kumbuka kwamba Biblia inaonya. Biblia iko wazi, tunaye baba mmoja aliye wa mbinguni. Mwanadamu, wakati ukitafakari hayo, jichunguze. Nijichunguze kuangalia ni nini kinaweza kukupa ujasiri mpaka ujiite wewe ni baba. Wewe ni mtakatifu. Wewe unachukua nafasi ya Mungu duniani. Ni kweli haufanyi dhambi? Ni kweli wewe ni Mungu? Tunaye baba mmoja tu aliye wa mbinguni. Naye ndiye muumbaji wa kila kitu. Aliyeumba kila kitu kwa muda wa siku 6 na hatimaye akapumzika siku ya 7. Wanadamu uliyeumbwa na Mungu, usichukue nafasi yake. Kaa chini uchunguze. Ni kwa nini ukiumwa unatafuta nafasi ya kuponywa? Kama wewe ni Mungu, kwa nini usingejiponya? Je, kwa nini una roho ya kwako binafsi ambayo unajiwekea ili usije ukafa? Na hatimaye ndugu yako anakufa, marafiki wanakufa, kama ni kiongozi wa dini, waumini wako wanakufa. Sasa wewe ni Mungu wa aina gani ambaye ni mwanadamu? Acha nafasi ya Mungu ibaki kuwa ni nafasi ya Mungu, na kama usichukue nafasi ya Mungu ukiwa wewe ni mwanadamu. Ipo siku utakuja kuyajibu. Maana aliyekuumba anatazama duniani, anachungulia kuona kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Usiingie katika kundi la wale wasiomtafuta Mungu, ambao Biblia imewaita wapumbavu. Kuwa katika kundi la wamtafutao Mungu, ambao anawachungulia kutoka juu mbinguni, akiangalia akute kama yupo mtu mmoja mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa nini usikubali kuwa katika kundi la wale wenye akili wamtafutao Mungu? Mimi na wewe tujichunguze, tufahamu kwamba yuko Mungu aliyetuumba, ambaye anachunguza maisha yetu kila siku. Anapima maisha yetu na uhalisia wa tunavyoishi, matendo yetu tunayoyafanya,
na hatimaye kupitia hayo tutahukumiwa. Usikubali kuwa katika kundi la wapumbavu wanaosema hakuna Mungu. Biblia iko wazi, nasema mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Sasa jiulize, yule ambaye anasema hakuna Mungu alijiweka mwenyewe tumboni mwa mama yake? Na je, anajilisha mwenyewe hii pumzi ya uhai? Na je, anajua kwamba uhai umeshikiliwa na nani ili kesho yako, kesho yangu iweze kuonekana? Tafadhali jua yupo anayeshikilia maisha yako. Usikubali kuchukua nafasi ya Mungu duniani. Wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu tu, tutabaki kuwa wanadamu. Usikubali kutafuta kingine ambacho hautakiweza. Biblia iko wazi. Mungu anabaki kuwa Mungu. Na la akili zake hazichunguziki. Tutathibitisha hilo. Karibu kuwa pamoja nami. Tutakwenda sasa kusoma mafungu machache yanayoweza kuthibitisha kwamba wanadamu hauna nafasi ya kumchunguza Mungu. Ndio fungu la Isaya 40:28 linasema, "Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki." Na fungu lingine ambalo litaenda pia kulisoma ni hili la Warumi 11:33 inasema, "Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani." Hayo maneno mazito, havichunguziki, hazitafutikani. Sasa wewe unakaa kutafuta kuangalia kwamba Mungu yuko namna gani? Jua Mungu ni mkuu. Kile alichokuambia fanya ufanye, alichokuambia usifanye usifanye. Amekupa maagizo, fuata amri zake 10, fuata kama zilivyo. Amekupa maagizo, fanya hili, fanya hili, usifanye hili, usifanye hili. Acha kuchukua nafasi ya Mungu. Wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, nitabaki kuwa mwanadamu. Na wala mimi sina mamlaka na roho, na wala wewe huna mamlaka na roho, na wala hutaweza kuzuia roho kuu. Siku ya kufa ikifika utakwenda, siku ya kufa ikifika nitakwenda. Hakuna mwenye mamlaka juu ya siku zake za kuishi. Wako watu ambao wanadanganya kwamba wanafufua wafu, wanaleta miujiza mikubwa sana. Hayo yote tuliambiwa kwamba yatatokea, lakini kama usichukue nafasi ya Mungu, Mungu anabaki kuwa Mungu. Tumeambiwa kwamba jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Na lingine anakuambia kitabu cha Isaya sura 40 fungu la 28 linasema, "Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki." Nitarudia tena fungu hili la Isaya sura ya 40 fungu la 28 kwa msisitizo. Linasema, "Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki." Mambo mazito hapa ambayo tumeyapata katika fungu hili ni kwamba Mungu ni muumba wa miisho ya dunia, na yeye ni wa milele, wala hazimii wala hachoki. Lakini kuna kitu kingine cha ziada, kwamba akili zake hazichunguziki. Wewe mwanadamu unapataje ujasiri wa kuanza kuchunguza kwamba Mungu namna gani? Wewe fuata maagizo. Mungu alichokuambia fanya, ambacho amekuambia usifanye. Hapo utakuwa umemuelewa Mungu. Na fungu la 29 pia lina kitu natamani nilisome. Fungu la 29 linasema, "Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo." Jamani, Mungu wetu ni mkuu. Unapokuwa huna nguvu, yeye anakuongezea nguvu. Ukiwa huna uwezo, yeye anakuongezea uwezo. Mungu ni mkuu.
na tumeshaambiwa kwamba akili zake hazichunguziki. Hiyo ni Isaya 40 fungu la 28 na 29. Acha nafasi ya Mungu ibaki kuwa ya Mungu. Kazi yetu ni moja tu, kukuletea kweli za kipekee, na kweli za kipekee kupitia The Natural Golden Vocal hapa The Unique Facts Media. Na mpaka hapo tutakuwa hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, kwa pamoja tunasema UFM, bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.